Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu pendwa, na imani utakuwa umekaa poa kinoma noma. Sasa leo nakuja kuelekeza ni vitu gani ambavyo kabla kuanza kwa video kuna vitu ambavyo nahitaji niviongee kila mtu aweze kuvisikia. So waga muda mwingine natamani kuacha kufanya how to make money online, lakini kuna baadhi ya watu wananilazimisha, bwana endelea kufanya reviews za application ya hela, endelea kufanya reviews za site ya hela. Kweli nikiona wenzetu wanafanya review ya site ya hela, umenielewa, za how to make money online, na inabidi uelewe kitu kimoja. Mimi sikushawishi wewe kujiunga na hizi platform, isipokuwa mimi ninachofanya ni kukutolea platform ambazo zimejificha na kukuwekea wazi, umeelewa. Kwa mfano unawezekana ukatafuta platform ya kupata hela usipate. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninachokifanya, kama unapata hela ninaitoa na naiweka public kila mtu aweze kuiona. Na ndio maana ukiangalia video zangu zilizopita nyuma nilikuwa nasema hivi kwamba ukishaona nimekutolea hii video, endelea kufanya uchunguzi binafsi uweze kufahamu kabla kweli platform unapata hela. Sasa unaweza kukuta platform unaifanya kuna watu wamewanufaisha, umeona, wamenufaika na ile platform, watu wengine hawajanufaika. Sasa unakuja kuleta bifu na mtu ambaye haijamnufaisha ile platform, na yule ambaye amenufaika kupitia ile platform hawezi kukusaidia kitu chochote. Umeona, kwa mfano hapa katikati kuna platform ambazo zimewapiga sana watu mitandaoni, umeona, zimewafanya watu waweze kupo vibaya. Kwa hiyo sasa mtu kama aliupload video YouTube kuhusiana na ile platform anaonekana mbaya. Sasa ubaya gani? Umeona, kwa sababu kuna watu wamewanufaisha na watu wengine hawajawanufaisha, na yeye kitu alichokifanya ni kutoa zile platform kuweka public kila mtu aweze kuiona, na hajakushawishi wewe kuweza kuingia. Yani huko hakuna, mimi sikumshawishi mtu kuweza kuingia, kwa sababu sasa hivi naona tunapoenda tunafikia hatua mbaya. Hata sometime watu ambao wananipaga link na uzee umewithdraw, mimi sija withdraw, ila mshikaji kaniambia withdraw. Sometimes hadi sasa wanaogopa kunipa michongo, umeona, wanaogopa kunipa michongo ya fedha, wakiamini kabisa kwamba kama likitokea jambo, kwa mfano nikizulumiwa, mimi ndo nawapa wao lawama. Ni jambo ambalo haliwezekani, umeelewa. Kwa hiyo yule mtu ambaye anakupa linki, kama usije kumpa lawama, kwa sababu wao watu wako ni wengi ambao wanasambaza link, kila mtu anavyoamini. Kwa hiyo unawezekana ukaamini kitu fulani, kumbe kitu fulani hakipo kama unavyofikiria. Sawa kwamba mtu ambaye anapaswa umpe lawama au mtupie lawama ni yule mtu ambaye ameandaa ile site. Kama wewe mtu ambaye ufuata inbox ni kweli site yako yeye, lazima utampa lawama. Lakini kama yeye pia amepewa link aweze kuituma, yeye hawezi, anawezekana akafahamu kabisa unapata hela, kumbe ile platform hawezi kupata hela. Kwa hiyo kitu nimetoa hii video ili mali tuache kupeana lawama, na hata wale ambao wanafanya issue za how to make money online muache kuwapa lawama. Wewe kama unahitaji kujiunga, acha. Hakuna mtu ambaye anakulazimisha kuweza kujiunga katika hizi platform, sawa? Na hizi platform mimi siwezi nikaandaa platform afu nikaifanyia review huko. Nikaandaa platform ya kwangu kwanza, nikiwa na uwezo huo hata kufanya hizi, basi nitafanya review moja tu ya platform yangu, basi channel yangu, umenielewa. Kwa hiyo hizi dhana naomba tuweze kuziacha kuhusiana na hizi platform. Kuna platform ambazo ziko ni za kweli, alafu kuna platform ambazo sio za kweli. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo tusije tukapeana lawama kuhusiana na hizi platform. Sasa leo nimekuja unbox, yani kufungua linki ya site ambayo nimetumiwa. Hiyo unaweza ukapata fedha mtandaoni. Kama nilivyokuambia, hapa tunaenda ku unbox ya kufungua hii link ambayo nimetumiwa WhatsApp. Na hii nimetumiwa na mtu ambaye amenithibitishia kabisa kwamba hii site unatoa fedha endapo utatimiza kiasi cha dola 12, basi unaweza ukatoa dola 12. Ukishatimiza unatoa. Na hii issue unafanya ku trade, unanunua cryptocurrency na kuuza. Na pia unawezekana ukastake kwenye hii Coinbase. Sasa hapa nimekuja kuonyesha jinsi gani unaweza kujiunga. Kama hapo unaweza kuweka jina lako, kuweka jina linalofuata, kuweka email, kuweka password, kurudia tena na password. Umeona? Baada ya hapo watakutumia verification kwenye email yako, utakliki ni sehemu ya verification, moja kwa moja utaenda kuweka namba yako ya simu. Ukishika namba ya simu, basi watakutumia kodi uwezi kuweka hapo, ambazo zipo ngapi? 6. Na 6 utakutumia kodi. Kishafika message utazikopi, utazipaste. Ukishazipaste moja kwa moja itakuwa verify yako imekamilika na kuweza kufungua hii site ama platform ya Coinbase. Ukishafungua hii Coinbase, ndio utakuta jinsi gani inafanya kazi. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, inafanya kazi ya kutrade, kununua cryptocurrency na kuuza cryptocurrency na kuhifadhi na kutuma pia. Unaweza ukatuma hizo coins
na pindi endapo unapoalika watu basi utapata kiasi cha $1.5, na ikishafika $12 basi unaweza withdraw pesa kupitia hii site. Nadhani utakuwa umeshanielewa. Sasa kitu ambacho kidogo nimeshawishika nacho kwenye hii site kwamba pia wana application ambayo iko Play Store ambayo inaitwa Coinbase wallet ya ambao unaweza ni kama wallet utafungua, utastake hizi coins zako pia ya, na pia unaweza ukainstall kama unavyoona na application, na siwezi nikakuthibitishia kwa 100% kama inafanya kazi vizuri, isipokuwa ina ishara kwamba inafanya kazi vizuri, kwa sababu mimi sasa hivi yani naongea kwamba mtu yani sitaki lawama kabisa yeah. Kwa sababu wenzetu wanafanya review za how to make money online. Sasa sisi Tanzania tunashindaje kufanya review za how to make money online? Ina maana tushinde kwa sababu ya changamoto hizi ambazo zinazotukumba, wakati wenzetu wanafanya how to make money online. Umeona? Na wanafanikiwa, sisi tunashindaje kufanya how to make money online? Yeah. Kwa hiyo inachotakiwa ufahamu kwamba pia ikishapita mwezi mmoja hii video kama umetazama ishapita mwezi mmoja, hakikisha hii site kweli inafanya kazi, kwa sababu hizo zingine zinakuwa ni za muda. Yaani nyingi sana zinakuwa ni legit lakini zinakuwa ni za muda. Wale wa kwanza ambao wanawahi kuingia katika ile platform ndio wanafanikiwa. Wale wanaochelewa inakuwa ni issue. Na pia kuna platform zingine ndio hivyo, unaweza ukaweka hela, unatoa baadaye wakakata. Labda ulikuwa unaweka shilingi 1000 baadaye unatoa hela unakubali, baadaye unaposema uweke laki wanakata. Umeona? Ya kama nilivyokuelekeza, unaona hapo hiyo wallet, Coinbase wallet. Umeona? Ya, kwa hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa kuzingatia. Na pia tarehe 18 mwezi huu wa 6 tunazindua application mpya ambayo unaweza kupata pesa, platform mpya ambayo unaweza kupata pesa. Hiyo ni legit kabisa. Unaweza kunifuata inbox, ukajiunga katika group la sinema na maisha, ukanifuata ukaniambia nipe maelekezo kuhusiana na hii platform ya Vuna Cash, basi nitakupa maelezo ni jinsi gani natengeneza fedha, na kama utakuwa tayari basi utajiunga na kuweza kutoa pesa katika simu yako ya mkononi kabisa bila tatizo lolote na kwa muda wa haraka kabisa. Ya, kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, gusa alama button chini ya video ulipoandika subscribe. Pia unaweza comment ama unaweza like video ama unaweza ukashare ili mradi tuweze kuwa pamoja. Asanteni sana.